Santa Hina Bay. Hapa tena ni mwaka 2019 kwa kutoka kwa mkali wa Filipino. Leo tunarudi tena tunakutana na mama mwenye umbile mithili ya popo. Sababu nothing ito. Anajikuta kiingia mitihani mizito zaidi baada ya kuweza kutokea kijana anaitwa Zandro na kutaka kuweza kutumilia umbile hilo kwa ajili ya kujinufaisha mwenyewe. Anamsukuma na kuweza kumtuhumu kwa mazito. Mama anatoa laana. Anamwambia hichi unacholifanyia kitakurudia. Mungu atakulaani. Kipindi hicho hicho, Zandro ambaye alishapata taarifa kutoka kwa madaktari kwamba singeweza kupata mtoto, basi taarifa njema ilikuja kwamba alipata mtoto, tena alipata mimba mke wake ambao ni ya mapacha. Mama akajifungua katika mazingira mazito. Mtoto wa kwanza akawa mtu wa kawaida, wa pili ndio huyo hapa ambaye aliweza kutupwa katika majabali, na mwisho akageuka katika umbile lile lile la popo. Mtoto asubuhi aoni, lakini usiku macho kodo. Asubuhi mtu usiku anageukaga hivi. Unaona mambo hayo? Inakuwa ni shida, na hii ni pacha kutoka kwa Zandro. Wanasema ni mtoto wa laana. Ya pili ni hii hapa. Pacha katika zile pacha ya pili ilikuwa inaitwa Mateo. Huyu ndiye alikulia na babake Zandro. Mambo ikawa si sawa kwake, maana Zandro ni mtu mwenye roho mbaya kweli kweli. Kuna kucha. Dogo asubuhi shule. Ana uwezo mzito kweli kweli. Uwezo mzito na hatari kweli kweli, ujuzi ambao yuko nao. Tayari sa dream school na. Oho, bulag bayo. Maisha ndivyo anavyosonga. Na pale anapokuja kukutana na pacha wake, sasa inakuwa ni vita nzito. Atajua kwamba ni pacha au ni vipi? Picha inaitwa Combat katika mwaka 2019 kupitia ofisi za White Forelli mtaa wa Agri na Likoma. Mtoto popo huyo, na kinitie kitu Kiswahili na mkali wa Filipino DJ Sam kama kawaida. Picha inaitwa Combat. Ofisi za White for Really. Unavyoipata tangazo hili ni kwamba picha iko sokoni, itafute tu. Pacha hizi hapa. Mambo ni safi. Mmoja mtoto wa laana, wa pili ndo huyo ambaye kalio na babake anaitwa Mateo. Mambo ni safi zaidi katika ofisi za White for Really. Kitu kinaitwa Combat. Mwaka 2019.